Tuna ugeni muhimu sana leo, na huu ni ugeni kutoka Mviwa Arusha. Mviwa Arusha ni nini? Basi tuko na mtaalamu hapa, na leo tutazungumzia kuhusiana pia na ufugaji nyuki kwa hatua za mwanzo. Ufugaji nyuki kwa hatua za mwanzo, na tuko na mtaalamu hapa ambaye pia anaitwa IIED Letungaha, ni kutoka taasisi ya Mviwa, lakini pia huu ni mtandao wa wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha, na leo tunazungumzia kuhusiana na mada ambayo inahusu ufugaji wa nyuki kwa hatua za mwanzo. Lakini pia Peter, tukimkaribisha mgeni wetu, pia msikilizaji anaweza pia kashiriki na sisi kwa ujumbe mfupi kwa kile ambacho ameweza kukisikia kupitia 0676949949. Unaweza pia kuuliza swali lolote na ukajibiwa hapa hapa kuhusiana na namna gani ya kufuga nyuki. Unajua watu wengine wanafuga nyuki kile kiholela. Hawajui kufuga nyuki kitaalam. Lakini kwa sababu pia tuko leo na mtaalamu, atatuelekeza namna gani ya kufuga nyuki. Kabisa, kuna wengine ambao wanafuga nyuki, unakuta kila siku akienda kuchukua asali anang'atwa. Na kuna wengine hawajui kurina. Hivi pia mtaalamu atatuambia pia vipi ndiye anarina asali? Yes, atatujuza vizuri kabisa. Sasa tuko na ndugu yetu hapa ambaye pia ataweza kutujuza mambo mengi sana ya msingi, na ni mkaribishe sana. Naitwa IIED Letungaha. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana mtangazaji. Ninashukuru sana kwa kupata fursa ya kuwepo leo katika radio ya Sunrise. Lakini pia nashukuru kwa kuwa sehemu ya kipindi ambacho ni muhimu, na imani Watanzania wengi wanakifuatilia. Kabisa. Sawa, hongera sana pia kwa kazi nzuri ambayo pia unaifanya, lakini pia unaonekana unalamba asali kweli kweli. Ninatumia asali sana. Sawa, sasa tunataka tujue zaidi. Kwanza tuanzie hapa. Namna ya ufugaji wa nyuki na mazingira yake pia. Kwanza, ufugaji wa nyuki pamoja na mazingira yake. Mazingira yakoje? Yanatakiwa yawe vipi ili mtu aweze kufuga nyuki? Asante sana. Kuna mazingira ambayo ni mazuri. Labda kihistoria nyuki walikuwa hawafugwi. Hawakuwa sehemu ya mifugo, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi bado hata kwa nchi kama Tanzania hatuwatambui kama mifugo wengine. Walikuwa tunatumia asali kwa kupata kutoka porini. Lakini baadaye uhitaji ukaendelea kuongezeka na umuhimu ukaendelea kuongezeka, na kadri jamii zinavyoendelea kubadilika, ikabadilika zoezi kutoka kwenye kurina, kutoka kwenye mapango, mashimo, kwenye magogo. Sasa ikabidi tufuge nyuki. Kwa hiyo kuna hasa kwenye kufuga kuna mazingira ambayo lazima uyatengeneze. Na hii kwanza ni lazima tujue msingi wa kwanza kwamba kuna nyuki tofauti na wanaishi kwenye mazingira tofauti. Lakini hasa kuna makundi makubwa unaweza ukayazungumzia, nyuki wanaong'ata na nyuki wasiong'ata. Na ukija sasa kwa ujumla unaangalia kwamba pia kila mmoja ana mahitaji yake tofauti. Lakini vile vile unakuja tena unaangalia hata nyuki wanaong'ata ni hao nyuki wakubwa kwa vile walivyo. Lakini pia wanatofautiana pia nao. Kuna nyuki wanaokaa milimani, kuna nyuki wanaokaa maeneo kidogo ya uwanda wa kati, kuna nyuki wanaokaa maeneo ya tambarare. Kwa hiyo napo huko kuna utofauti. Lakini pia kwenye nyuki wadogo au wasiong'ata kuna mara mbili. Kuna wanaokaa labda kwenye mapango ya miti, kwa maana ya kwamba wanaweza kuhimili hali joto. Lakini pia kuna wanaokaa ardhini tu, hao kutoka kwenye mashimo tu. Kwa hiyo nako ni aina hiyo. Kwa hiyo sasa unapoamua kwenye kufuga lazima uweze kujua mazingira yao, lakini pia ujue mahitaji yao kimsingi. Je, eneo langu linatupatia maua ambayo ni rafiki kwa sehemu kubwa, ambayo yatapata chakula cha nyuki, lakini vile vile itatusaidia kwenye kutengeneza asali. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini pia swala lingine ni uhitaji wa maji. Lakini vile vile tunahitaji sehemu ambayo haitokuwa labda na bugdha. Lakini sasa tunakuja tena tunaangalia ufugaji wa nyuki kwenye mfumo ambao ni endelevu. Pale ninapoenda kuwafugia jirani kusiwe na shamba linatumia sumu za kikemikali kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia utawaua wale nyuki. Kwa sababu hatua ya mwisho watakwenda kwenye kukusanya chamvua kule kwenye mashamba, watakutana na sumu, watakwenda kunywa maji, kwa sababu maji, kwa mfano mtu amemwagilia, nyuki anaweza wakaenda akatua hata kwenye tope akafyonza maji akaleta kwenye mzinga. Sasa akikutana na sumu, maana yake umempoteza. Kwa maana ni kwamba nyuki hajui anachokula. Anajua, lakini sasa anapokuwa ametindikiwa anaweza akaenda popote. Halikadhalika kwa
kwa binadamu tunaona au viumbe wengine anapokosa, kuna msemo mzuri wa Kiswahili unasema simba akizidiwa ula nyasi ili asife. Kwa hiyo sasa anaweza hali kamlazimu kwamba kadhia iliyoko mbele yake labda ya kukosa malighafi zile za msingi kama maji, ukajikuta ameenda kwenye sehemu ambayo sio sahihi sana. Lakini pia kuna baadhi ya sumu hazitoi harufu kabisa, kwa hiyo inaweza isimkimbize. Kwa hiyo akaenda labda kwa ajili ya kuchukua chavua, kwa hiyo ukakuta umemwathiri kwa namna moja au nyingine na kupunguza idadi ya kundi kwenye manzuki lile eneo lako ambalo unafugia nyuki. Sawa bwana, ni wazi kuwa nyuki ni muhimu sana pia kwa jamii yetu na kilimo, lakini pia je, unaweza kutufafanulia zaidi kwamba kwa nini mafunzo ya mwanzo ya nyuki ni muhimu kwa jamii? Mafunzo ya mwanzo ni muhimu sana kwa jamii kwa sababu yanaleta uelewa wa pamoja kwa wale watu wanaofuga nyuki, na hii inawasaidia wao wenyewe waweze sasa kujua mahitaji yale ya msingi, waweze kujua ni namna gani ya kufuga nyuki, waweze kujua ni hatua gani ambazo utazichukua kipindi cha adha fulani, kwa kama kipindi cha kiangazi au baridi imekuwa kali. Panapokuwa na baridi kali, nyuki hawatoki kwenda kutafuta chakula. Kwa hiyo hapa ni lazima ujue kwamba ninahitaji kuwapatia chakula cha ziada. Hiyo ni lazima mtu apate kwenye mafunzo yale awali. Vinginevyo watakaa ndani, watakufa, au mwisho mtu atakuja atafungua mzinga wakati sio wakati sahihi, au tawaharibu nyuki. Lakini vile vile tunaepusha na uvunaji ule wa asili. Mafunzo haya ya msingi. Kwa sababu uvunaji wa asili, kwa mfano kwa maeneo ya huku Arusha na maeneo mengine, kuna mmea jamii kama ya uyoga watu walikuwa wanautumia, wanachoma moto, wanapulizia kwa nyuki, nyuki wanalala na nyuki wengi sana wanakufa. Ilikuwa ni kitu cha kawaida, unakuta watu wanaporina idadi kubwa ya nyuki, mamia kwa maelfu yamelala pale chini wamekufa. Wengine wanatumia mioto kuwafukuza nyuki wasiwashambulie. Sasa hivi tukijifunza namna ya urinaji bora, maana yake tunapunguza hizo athari pia za kuua nyuki wengi. Kundi linaendelea kuwa kubwa vizuri. Sawa, huyu ni Eliud Letunga na huyu ni mtaalamu pia kutoka Mviwa Arusha, na ni moja kati ya mtandao wa wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha. Lakini leo tunazungumzia kuhusiana na hususan swala la ufugaji wa nyuki. Sasa unaweza kutuma SMS yako kama unahitaji zaidi maarifa. Unaweza kutuma SMS kupitia nambari 0676949949. Tuma ujumbe wako hapa, ni 0676949949, yani kwa kuuliza swali lote kuhusiana pia na masuala ya ufugaji wa nyuki. Lakini unaweza kutuambia kwamba je, unaweza kutuambia zaidi kuhusiana na aina ya mafunzo ya mwanzo ya nyuki ambayo pia yanatolewa na Mviwa Arusha kwa jamii au wanachama wake? Asante sana. Mviwa Arusha tumekuwa na mafunzo mbalimbali ambayo tunayatoa kwa wanachama, lakini pia kwa wanufaika mbalimbali, kwa sababu kuna watu tunafanya nao kwenye miradi ambayo unakuta pia sio lazima wakawa wanachama. Na mafunzo haya yamegawanyika. Kuna namna ile ya ufugaji bora wa nyuki, ambapo tutaangalia jinsi ya kuwatunza nyuki kama nilivyoeleza awali. Kuna namna ya urinaji, kuongeza thamani, kufungasha kule, hatua zote zile tunawafundisha, lakini pia na jinsi ya kuchakata mazao mengine yanayotokana na nyuki. Kwa sababu kuna bidhaa zaidi ya asali. Ndio. Sasa haya, lakini pia kwa mambo mengi sana ambayo pia tunatamani kuweza kujua zaidi. Kwa mfano kuna mifano au miradi pia ya mafunzo ya mwanzo ya nyuki ambayo pia yamesaidia kuboresha maisha ya jamii fulani au na kadhalika. Tuna mifano mingi sana, na kwa kupitia mradi ambao tunauita ni forest facility, farmer facility, ambao unaweza ukasema ni misitu na uwezeshaji wa wakulima, ambao unafadhiliwa na FAO. Tuna miradi, tuna mifano ambayo ipo inaonekana. Na kupitia miradi hiyo pia tumekuwa na jukwaa la ubunifu ambalo limewaleta wafugaji wa nyuki kwa mkoa wa Arusha pamoja na kuweza kuonyesha bidhaa mbalimbali. Na saa zingine mpaka unafika unaweza ukasema hivi, kumbe nyuki unaweza kutupatia bidhaa mbalimbali. Hapa nimetaja tu chache zile, labda nta na asali, gundi. Lakini pia watu wengine wamekwenda mbali. Sasa hivi kuna watu wanatengeneza sabuni kupitia nyuki, sabuni za urembo kupitia nyuki. Yes, kupitia mazao yanayotokana na nyuki, kwa sababu unatumia nta. Lakini vile vile kuna watu wanatengeneza mafuta ya kujipaka.
kwa kutumia nta ambayo pengine watu zamani walikuwa wanavuna wanatupa, na kuna mahali watu bado wanavuna wanaitupa. Sasa hivi tunaona kwamba ina thamani sana. Lakini kuna watu wanatengeneza mishumaa. Sasa hii mishumaa imezoeleka ikitumiwa nta, lakini leo unaona kama kitu kama sabuni au mafuta ni kitu ambacho ni kipya, lakini watu wanatumia. Labda nitoe tu kwamba ukiangalia nyuki kwetu sisi bado Tanzania hatujaweza kuwatumia nyuki vizuri, kwa sababu pia nyuki wanatumika mpaka kwenye tiba. Ukidungwa na nyuki usichukie, maana yake unaweza unaongeza kinga ya mwili kwenye mwili wako. Kwa hiyo furahia. Siku moja jisogeze karibu na mzinga utaona. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye nyuki, lakini pia kuna sumu ya nyuki ambayo inauzwa ghali sana. Sumu ya nyuki? Yes, ambayo hiyo inaua nini? Sio kwa ajili ya kuua, ni kwa ajili ya kutibu matatizo mbalimbali yakiwemo kwa mfano kwenye homa ya bisi watu wanatumia vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikivunwa sasa, mchakato wa uvunaji sema huko hatujapata mashine, lakini wenzetu wanavuna na unakuta kachupa kadogo kanauzwa bei kubwa sana. Sawa, asante sana pia, na jambo zuri sana pia la kuvutia zaidi kwa kazi ambayo mnafanya. Hongereni sana Mviwa kwa kazi kubwa sana. Lakini pia je, unaweza pia kutoa ushauri kwa jamii ambazo pia zinataka kuanza na mafunzo ya mwanzo ya nyuki kwa ajili ya kilimo endelevu? Asante sana. Kwanza niseme kwamba ukiangalia dunia ilivyo, mimea unayoiona zaidi ya 75% inategemea nyuki ili iweze kuendelea kuzaliana na kuwepo kupitia uchavushaji. Kwa hiyo nyuki ni wa muhimu sana kwenye shughuli nzima za uzalishaji. Zao kwa mfano la alizeti, bila nyuki kwenda zaidi ya miruko 2000 pale, usitegemea utapata alizeti. Kwa hiyo tunahitaji nyuki wawepo ili tuboreshe mazao. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kwamba tunawaambia wakulima na wafugaji sehemu zile walizopo, ili tupate mbegu ambazo ni bora, tupate mazao ambayo ni bora, ni lazima tuwe na nyuki karibu ili tusaidie kwenye uchavushaji wa mimea na mimea iweze kuwa na ubora ambao ni mzuri. Jambo jema sana. Na mimi nataka niongeze swali moja. Watu ambao wanakwenda sasa wameshafuga nyuki tayari na kila kitu, mtu anataka aende kurina asali. Yes. Sawa. Anapokwenda pale anatakiwa kutumia mbinu gani ili asing'atwe? Au anapaka mafuta au anapaka nini? Asante sana. Urinaji wa nyuki siku hizi umekuwa ni rafiki sana, na kuna vifaa ambavyo unavaa. Kuna overall unalivaa, kuna kofia utaivaa, kuna buti utavaa, buti za kawaida, lakini pia utavaa na gloves kwa maana ya kwamba zitakukinga wewe using'atwe na nyuki. Kwa hiyo siku hizi tunakwenda kwenye kurina nyuki mchana kweupe. Sio kama kipindi cha nyuma ilikuwa inabidi usubiri mpaka usiku. Siku hizi tunakwenda mchana, kwa sababu ukishavaa vile vifaa unakwenda unahudumia. Sio lazima kurina tu. Kuna kazi ya ukaguzi wa mizinga, kwenda kuangalia ile mizinga inakuaje, kwenda kuangalia kama kundi linaendelea kukua. Ni lazima usogelee mzinga ujifunze pia. Kuna wakati unahitaji kukaa karibu tu ya mzinga uangalie, je, miruko ya nyuki wanatoka muda gani sana. Mara nyingi nyuki wanatoka mchana kuanzia saa 6:30 kwenda mpaka saa 9 pale. Ndio wanatoka wengi, na karibu asilimia zaidi ya 50 unaweza kukuta wale wafanyakazi wako nje. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunza. Sasa unafika kwenye mzinga unakuta hakuna. Kwa hiyo ile sasa ili uweze kufanya mchana inakuwa ni lazima uwe na vifaa. Kwa hiyo tuna vifaa ambavyo tunavitumia, lakini pia kitu ambacho mimi nakisema kwa uzoefu wangu ni kwamba nyuki mara nyingi wameonekana kama ni adui. Mtaalamu, nafikiri tutarudi tena kwa ajili ya maelezo. Radio 94.9. Chuo bora cha mafunzo ya utalii na hotelia Tropical Center Institute Limited kinatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yani certificate, kwa mwaka wa masomo 2023-24. Kozi zitolewazo: food production, mapishi kwenye hoteli za kitalii, housekeeping, usafi kwenye hoteli za kitalii, tour guiding, kuongoza watalii, front office, upokeaji wa wageni kwenye hoteli za kitalii, tour operations, waandaaji wa safari za watalii, food and beverage sales and services, huduma ya vyakula na vinywaji katika hoteli za kitalii, cosmetology, hair dressing and beauty, urembo, ususi na mapambo, kozi ya music, International Air Traveling Association, wakala ukataji wa tiketi za ndege, computer course na lugha za kigeni hutolewa bure kama vile English, French, German, Chinese na Spanish. Njoo uwezeshwe uingie kwenye soko la ajira kwa kujiajiri au kuajiriwa. Tropical Center ni jibu lako, chuo kilichobobea katika fani mbalimbali.
Hii ni Afrika Mambo, msikilizaji wa Sunrise Radio popote pale ambapo mnatusikiliza, na asanteni nyote. Nambari ni 0676949949. Tuma ujumbe wako hapa ili uweze kuuliza swali lako hapa la muhimu zaidi. Msikilizaji wa Sunrise Radio, tuko na mtaalamu hapa ambaye anazungumzia kuhusiana na masuala kadha wa kadha. Anaitwa Eliud Letunga kutoka Mviwa, mtandao wa wakulima na wafugaji mkoa wa Arusha, na hapa anatuelimisha, lakini pia anatujuza zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali, namna ya kuweza kujifunza, kuweza kutumia nyuki kuboresha mavuno katika kilimo. Nyuki wanaweza pia kusaidia katika kuchavusha mazao na hivyo kuongeza mambo mengi sana kweli kweli. Sasa kwa mtu ambaye anajiuliza kwamba labda hayo mafunzo ni ya muda gani, unaweza ukamjibu pia? Asante sana. Kwa sababu tunafanya na vikundi vya wakulima, lakini pia mtu mmoja mmoja. Binafsi mimi ukiniambia mafunzo nitakuuliza wewe una muda gani. Lakini mara nyingi mafunzo haya ya awali tumekuwa tukiyatoa kwa siku moja, siku mbili inatosha. Baadaye tunakwenda sasa, ikifika kwenye hatua ya kuanza kuchakata na kuweza kujifunza hizi mbinu zingine za kuongeza thamani kwenye mnyororo wa thamani, pale ndipo panahitaji muda mrefu kidogo. Kabisa. Kwa siku moja, siku mbili huwa inatosha kabisa kwa mafunzo yale ya msingi. Ndio. Sawa, yako mambo mengi sana, lakini pia asante sana kwa maelezo haya muhimu, na pia tumefurahi sana kuweza kujifunza nyuki wanavyochangia katika kilimo na jinsi pia ambavyo mafunzo ya mwanzo ya nyuki pia yanaweza kusaidia jamii kufikia kilimo endelevu. Na labda pengine una ushauri gani kwa jamii kuhusiana pia na mafunzo haya? Nina washauri wa watu wote wenye nia ya kuanza ufugaji wa nyuki waweze kujifunza kwanza kabla ya kwenda kuingia kwenye ufugaji. Kwa sababu kazi ya ufugaji wa nyuki sio kwamba haina changamoto. Imekuwa tunasema nyuki ni rahisi kuwafuga kwa sababu huendi kuwachunga, huendi kuwachotea maji, uwapelekee pumba, uwachomi sindano. Lakini bado pia kuna changamoto. Kwa mfano tu kwenye ufugaji wa nyuki wadogo au wasiong'ata ambao tunawafuga majumbani, ukiwakosea kidogo wanaweza wakahama. Unaweza ukaja kwa sababu hawang'ati, mtu ukaja na ukashika kwenye mzinga na mikono yako labda ina mafuta au ina harufu wasioipenda wakaondoka. Kwa kuna changamoto ambazo kimsingi lazima uweze kujifunza kabla ya kuingia kwenye kazi yenyewe ili uweze kuepuka. Lakini pia kwenye ufugaji wa nyuki wanaong'ata ni vizuri tukaweza kujifunza ili ujue kwamba, sababu ninaweza nikawa na shamba langu labda ni eka 1, eka 2, eka 3, lakini jirani kuna shule, watoto wakaja wakawachokoza wale nyuki, ikaleta maafa kwa jamii. Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia pia wakati mwingine tunapofanya ufugaji wa nyuki, tujipate ya maelezo ya msingi ili tuweze kujua kuchukua tahadhari pia. Sawa, kuna mtu mmoja hapa anauliza, wale nyuki wadogo unaweza ukawekea mzinga na wakaingia? Asante sana. Nyuki wadogo au nyuki wasiong'ata au tunawafuga majumbani, ukiwekea mzinga hawawezi kuingia. Unachokifanya ni kwamba unategemea wanapatikana wapi, unaenda unawahamisha, unaweka kwenye mzinga uliolenga kuwaweka. Sawa, huyu anaitwa Avae Kukota kutoka pande za Arusha Mgongo. Tuma SMS kupitia nambari 0676949949, na muda wetu ni unatutupa mkono hapa, lakini pia tuambie labda mnapatikana maeneo gani, mazingira ambayo pia mtu anaweza akafika, lakini pia mawasiliano. Asante sana. Kwa mtu anayetaka kututafuta tunapatikana, ukiachilia mbali ya ofisi ilipo, kwenye mitandao ya kijamii karibu yote, akiandika tu Mviwa Arusha itakuja, aidha ni mtu wa Facebook, Instagram na kadhalika, atatupata. Lakini ofisi zetu ziko pale Njiro, eneo la 88, kwenye vile viwanja vya 88 unaingilia geti la VETA. Ukifika unakatisha kushoto, basi unaweza ukafika ofisini na ukapata maelezo kwa zaidi. Lakini pia kwa mtu atakayehitaji kuwasiliana na mimi, anaweza kanipata kwa 0754 43 81 36. 0754 43 81 36. Asante sana Mr. Eliud. Jennifer, una maswali? Mimi swali langu la mwisho kwa mtaalamu. Kila tarehe 20 mwezi wa 5 huwa inaadhimishwa siku ya nyuki duniani. Hii maadhimisho haya ninyi kama Mviwa inawabeba vipi? Tumekuwa na ushiriki wa pamoja na wadau wengine.
na hii tumeiona kwamba ni jukwaa zuri sana. Mwaka huu tulifanya marathon ambayo nafikiri ilipita nje kidogo ya ofisi hapa kuelekea uwanjani. Na lakini pia tulipata wadau, iliwaamsha wadau kujua kumbe nyuki wana thamani na wanathaminika na wanapewa kipaumbele kikubwa. Hongera sana. Asante. Sawa, mimi nikushukuru sana. Asante. Mr. Eliud, karibu sana na hapa jisikie kwamba uko nyumbani. Shukrani sana. Sawa, msikilizaji wa Sunrise Radio, nafikiri tumefikia tamati sasa ya mahojiano yetu pamoja na Mr. Eliud. Ni mtaalamu huyo wa masuala ya nyuki ama ufugaji wa nyuki kwa hatua za mwanzo pia, lakini pia ni mtaalamu wa mambo mbalimbali ya kilimo pia. Yes. Na nikushukuru sana. Siku nyingine labda tutazungumzia kuhusiana na masuala ya kilimo na mambo kadha kadha. Karibu sana kwenye kilimo, ufugaji pia utanipata. Sawa. Wakumbushe tu kwa neno moja hivi, wakumbushe tu kwamba umuhimu wa nyuki katika mazingira aidha ya ufugaji na mazingira mengine kwa jamii. Watu wasione kwamba nyuki si ni hatari sana, lakini wana umuhimu wake. Nilisema kwanza watu wengi tulizoea kuona nyuki ni hatari, lakini nyuki ni rafiki sana. Ukienda umetulia, mwili umebweteka, umefurahi, hawakuwezi kukudhuru. Ukienda umeshtuka, umetayari, watakung'ata. Lakini wana umuhimu mkubwa sana kwa sababu nimesema kwa ujumla wa mimea yote ukiichukua, 75% inahitaji nyuki ili iweze kuzaana. Lakini pia kupata mbegu ambazo ni bora. Nikatoa mfano kidogo tu wa alizeti. Kwa hiyo kwenye kilimo wana mchango mkubwa sana wa mazao ambayo tunayapata. Lakini vile vile hata kwenye misitu wana nafasi kubwa, lakini hata kwenye malisho pia wanahitajika ili kwamba malisho yaweze kupata mbegu na kuweza kuendelea kupata malisho ambayo ni bora.